Mtazamaji, kesho Dar es Salaam Young African Kuala Lumpur Malaysia, mabingwa mara nyingi zaidi kwa kutokea katika nchi ya Tanzania, mabingwa tetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, baada ya jana kutafuna dhabibu za Dodoma Jiji, sasa kesho siku ya Jumatano wana jambo lao. Na siku zote kijiji ambacho hakina wazee, basi always hakuna heshima wala hekima. Niko hapa na mzee wa klabu Dar es Salaam Young African. Huyu mwamba kamshuhudia Manara kompyuta akiupiga, kamaona Tenga akipiga, wakongo wengi sana kawashuhudia wakiubona katika klabu Dar es Salaam Young African. Sasa kesho baada ya muda mrefu sana ofisi kutoka ndani ya makao makuu ya Dar es Salaam Young African, kesho ofisi za kisasa kwa mujibu wa Alikamwe kwamba kuwahi kutokea katika vilabu hapa Afrika, inakuwa klabu ya kwanza Yanga kuwa na ofisi za kisasa. Umekaa sana Kaunda hapo. Kwanza, kwa majina unaitwa nani mzee wangu? Isa Hassan. Na Isa Hassan, urejeo wa ofisi ndani ya makao makuu ya klabu Dar es Salaam Young Africa, kama mzee unazipokeaje? Nazipokea vizuri sana. Nazipokea vizuri sana, na ndio maendeleo yanayotakiwa, kila kitu kiwe pale Jangwani. Ulipokuwa huko wapi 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 pale. Mambo yote yawe Jangwani, kuanzia ofisi hiyo, na vile vile tunataka uwanja ujengwe vile vile. Na hasa swala la uwanja ujengwe pale. Unaona bwana? Jana tumeona kijana wenu Alikamwe juzi. Ilikuwa ni jana alisema kwamba hata ndoa yake imesogeza mbele kidogo, kusubiria uwanja umalizike, sababu tutakuwa na ukumbi mule, ili aweze kufanya ndoa yake kuifungia katika uwanja wa Dar es Salaam Young African Kuala Lumpur Malaysia. Unadhani hili ikiwezekana itakuwaje? Ikiwezekana litakuwa klabu ya kwanza katika Afrika au Afrika Mashariki. Mitaa yakalikuwa kuna Pan Afrika hapa, kuna Simba, kuna Yanga na vilabu vingine. Yanga inakwenda kutengeneza uwanja wake, unadhani kwamba wanaweza wakampiku mpinzani? Sana. Wanaweza wakampiku sana. Kwa sababu itakuwa Afrika Mashariki kuwa na uwanja wa kisasa, itakuwa ndio Yanga, na kuwa na klabu hapo hapo ndio Yanga. Wale ambao wanabeza labda eneo lenu ni Jangwani, haiwezi kukaa uwanja, unawaambia nini? Sawa sawa. Kitu kinachoitwa jangwa akikai maji. Unaona bwana? Na bonde ndio inakaa maji, lakini kitu kinachoitwa jangwa akikai maji. Na kaa sehemu fresh kabisa. Kwa hiyo hapo sisi hapa hapatuzuru chochote. Ni sehemu safi tu na maji yataingia. Wewe kama mzee wa klabu ya Dar es Salaam Young African, katika mchezo wa jana dhidi ya Dodoma Jiji, kijana wenu Clement Mzize, kuna kitu alikuwa anatafuta kwenye goli la Dodoma Jiji. Nini alikuwa anakitafuta pale? Hayo ni kama ni mambo ya mazoea ya Kiafrika tu, kwamba labda hapa pana nini, hapa pana nini, na sio mtu wa kwanza yeye. Kuna wakati mimi nilishacheza mechi tukatoa taulo. Unaona bwana, tukatoa taulo tena leo katoa taulo. Ni mtu mwenyewe ameshafariki sasa hivi. Ni marehemu Kilongola alitoa taulo na tukapiga bao. Hiyo ilikuwa mechi gani mnapiga hapo? Hiyo kama sikosei ilikuwa Simba ile ilikuwa. Cha Simba ile. Tukatoa taulo. Mtu alikufa au? Mtu alikufa hapo? Kufa mtu. Kwa sare. Pamoja na kutoa taulo lakini bado ikawa sare. Lakini jana tumeona Clement katoa taulo afu kambani chuma ikaingia mdafiri yeye akafunga. Sawa sawa. Ile inakuja vile vile kama vitu vinavyofuatana tu, lakini sio kama kulikuwa na kitu fulani chochote, isipokuwa ni unogezi wa michezo tu. Lakini hakuna kisema. Mzee bwana, mzee sema ukweli bwana. Wanasema hicho kitu ambacho hakina wazee hakina heshima. Ni sawa. Ni sawa, lakini siwezi kuamini sana kama sijui kulikuwa na kitu fulani hivi, lakini ule ni unogezi tu wa mpira, kama unapofua nguo kaikunguta hivi, lakini bila kuikunguta inaweza kakauka tu. Unakubali kwamba kuishi kwingi kuona mengi, ndio maana yake? Tupambe kidogo wewe, kuishi kwingi kuona mengi. Pambe kidogo pale bwana. Unasema hapa watao kwa wazee yenyewe. Hapana. Hamna kitu kama hicho. Kuna huu msemo kwamba mtu anasema mtanya anasema amekufa kishujaa. Wewe kwenye kufa kishujaa unaamini vipi hapo? Kufa kishujaa kwa kweli ni kwamba umcheza mpira umetoka draw. Naona bwana, au umcheza mpira dakika za mwisho unapigwa goli moja. Kufa kishujaa. Moja na Dodoma Jiji unakubali amekufa kishujaa? Amekufa kishujaa. Lakini vinginevyo ilikuwa tumpiga hata goli 5 6, lakini amejitahidi sana, amejitahidi sana. Kufa kishujaa. Wanakuambia mfamaji Yesu kutapatapa. Mchezo unaokuja dhidi ya mashujaa sasa, masoko yale, baada ya kumng'ang'ania Simba, Simba kashinda ushindi mwembamba wa goli moja. Mnaiona mnakwenda kuishinda mechi leo? Hilo siwezi kusema kama tutashinda mengi au tutashinda, lakini tutashinda. Kwa sababu hili ni soka, lakini na imani tutashinda. Kuambia magoli 5 6 hapana, lakini tutashinda. Na
urejeo wa Stefan Aziz Ki kwenye kikosi utasaidia kidogo urejeo wa Aziz Ki utasaidia, na vile vile hata Diala tungeombea na yeye arudi haraka vile vile asijulize finali hata tuumiza Wewe kumbe ulikuwa unamwambia mali itoke unataka kabisa mali iendelee ku survive ije kufanya kazi huko, kumbe Yanga kwanza mali baadaye ndio maana yake. Sana barua na mzee wangu anakuambia bwana yeye ombi lake kubwa lilikuwa mzee Diara zisikiwa toke. Kwa hiyo Burkina Faso mali baadaye. Ila Dar es Salaam Yanga Africa na Kuala Lumpur Malaysia kwa mujibu wa mzee Yanga kwanza mengine baadaye. Bwana endelea kutazama channel hii lakini pia usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata notification ya taarifa mbalimbali ambazo unazipata. Tuko hapa mitaa Jangwani mitaa kwa mitaa kuangalia furaha ya mashabiki wa Yanga kuelekea siku ya kesho kuzindua ofisi mpya kabisa. Sasa hizo karabati unaendelea. Mimi ni Geoffrey Moses Kalundo kwa nyuma kamera, nipo naye hapa Junior kuweza kupiga mwingi zaidi.